usiondoke katika TV yako ya BCTV. Habari wakao usajili. Tuko kwenye mchakato wa kuboresha taarifa za wateja wetu kwenda usajili wa kutumia alama za vidole, yani biometric. Wateja watataarifiwa kwa ujumbe mfupi na ya kupasa kufanyia usajili upya kwa njia ya kuchukua alama za vidole. Hii ni simu ya Famoko ambayo imefungwa kifaa maalum cha biometric, na hiki ndio kitatumika kufanya usajili upya kwa wateja. Ili kukiwasha utabonyeza kwa muda kuelekea chini, na kikisha waka na kukifungua utaona menyu yake ambapo kuna registration, SIM swap pamoja na re-registration. Ili kuweza kufanya upya usajili au kuboresha taarifa za wateja kwa kutumia alama za vidole, utachagua re-registration. Kisha ingiza namba ya mteja na namba ya ICC ID ili kuthibitisha kama inahitaji kuboreshwa. Endapo itafanikiwa, bonyeza kitufe cha kwenda mbele, kisha ingiza namba ya kitambulisho cha taifa, yani NIDA, na chukua alama za vidole. Hakikisha umewasha scanner kwa kubonyeza mahala hapa. Kisha weka kidole na tuma usajili wako. Kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba tunazidi kusonga mbele na interview, na tayari katika studio ya BC TV tuko na mwanasanawi hapo kutoka katika group ya BC. Basi watazamaji katika TV yetu hapo kwa sasa wamekaa wametulia kabisa, wako kimya, wanataka kutambua majina yako. Karibu, tutakulisha. Kwa jina naitwa Anastasia Daudi Zaplon. Anasema anaitwa Anastasia. Anastasia, katika TV ya BC TV wanataka kutambua wewe ni mmoja wa washiriki katika kazi ambayo sasa inaandaliwa, ni mpya kabisa. Labda unaweza kuambia umeshiriki kama nani kwenye TV? Kwenye TV yetu hapo unaweza kuambia kwamba umeshiriki kama nani kwenye filamu ambayo ndio kwanza inaandaliwa? Kwa jina ambayo nimetumia kwenye hii movie, nimetumia jina la Doreen. Nimeigiza kama, yani mimi mwanafunzi ambaye nilihamia kwenye shule, na nilikuwa na wateja sana. Maana nilikuwa, yani kama jini fulani. Hakika mtazamaji, unapata vitu vizuri sana kutoka studio. Ukisikiliza vizuri maelezo yanatoka kwa mama huyu, basi inasemekana kwamba alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye movie yako. Moja ya jini, moja matata kukwili ambao liliweza kuwasumbua. Labda pamoja na kuwa jini, sasa changamoto gani ambao uliweza kuipata kwenye simu yako ambao huwezi kuisahau kutokana na kazi uliyoipitia kwenye hiyo simu? Changamoto niliyoipata ni pale ambapo nilikuwa naenda kubadilika na kuwa jini. Ilikuwa ni sini ngumu sana. Sawa sawa, usiseme mengi sana, utamaliza utamu. Nafahamu kuwa wewe ndio umetubebea utamu mkubwa sana kwenye movie yako. Vyema. Na labda tu nipende tu labda useme ni msanii gani wa muziki ambaye unamkubali zaidi? Msanii wa muziki ni mkubali ni Nandy. Nandy. Wow. Nandy ana nyimbo nyingi sana. Nyimbo gani ambayo unaipenda ambayo unaweza kaisikiliza kwa fly? Wimbo aloimba One Day. Kilichofanya nitazame upande mwingine, unajua